We, mtumaziza shaenda. Unaona babaka kai na maenda amewacha huyo msichana. Tafadhali suri tu kwa nyumba. Suri tu kwa nyumba. Hapana. Twende na sisi. Eh. Haya. Twende. Twende. Kaa katikati. Mtumaziza tokeo. Kimbe. Sija kani eh? Tokeo huko. Aliokea na huko. Sasa ukushua ukushua penye tunaenda. Ndio njia. Ndiyo njia. Basi. By the way, njia. Ndiyo hapa njia. Atu msana kaya mbele. Atu unaita. Msana azizi naika mbele. Uko mbele, uko mbele. Ebu angali. Wawezi ika mtuwa. Unajua sisi ndo tunafuata mwake ulinzi. Ile nini kabla? Hah? Nasikia. Fine. Hah? Sasa kuna kanyuma nyuma director bwana. Kai. Wewe Rose utaweza na huku kweli? Ndio, mimi naenda na nini. Huku si kuzuri. Huku si kupoa. Heri tukurudishe. Uende kwa hiyo. Uende kwa hiyo mbaba. Alafu sisi turudi huko. Hapana. Siwezi rudi huko. Okay. Saka nini? Rudi huko. Rudi. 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 Rudi wapi? Saka nini ma... Turudi, direta. Turudi. Nini mbaya? Nanguki, kisaka songa karibu, songa karibu. Songa karibu. Songa karibu. Fire, fire, fire. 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 Kufa kabisa.
Umebeba kibiriti? Eh? Kibiriti umebeba? Ah. Umemua, huu tumemua. Bada nani? Bada ya kufa. Shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Eh, kitambaa ni wazi. Amekuja na mvua inaongezeka. Amekuja na mvua. Wewe, rudi na huko. Hey, unaona acha nikwambia. Nikwambia pale acha sikusikia. Nikwambia. Direct kuja huko. Direct kuja huko. Nikwambia. Shindo katika jina la Yesu. Unajaribu kuamka. Shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Nako peke yake kweli? Eh? Umeangalia angalia. Eh? Fine, mimi nimekuja. Shindwe, shindwe. Chini, chini. Shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Ukoshwa kwa peke yake. Ukoshwa uka mtome. Wewe direct kwa kiberiti. Baba iki tunde naye shika hapa. Shika hii katika jina la Yesu. Shika hii, shika hii. Tunde kwa tena hapa. Kondani, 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 kondani. Unaona kupenye kamera mwana naenda. Shindo katika jina la Yesu. Shindo hapa. Baba yuki. Shindo katika jina la Yesu. Kitomea hapa iki. Huku, huku, huku. Huku kwenye kamera mwana huku. Huku. Lete huku, lete huku, lete huku. Eh. Raf, na mekuja na mvua. Tumia wapi? Na mekuja na mvua. Leta hapa, leta hapa, leta hapa. Leta hapa, leta hapa. Leta hapa. Shindo katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Kufa, kufa, kufa. Ikijida kufa vizuri. Ikijida kufa vizuri. Leta. Nuna kwenye nafani, nuna kwenye nafani. Find the mighty name of Jesus. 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 Kufa, kufa, kufa. Kufa katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Tunakuchoma. Tunakuchoma katika jina la Yesu. Tunakuchoma katika jina la Yesu. Tunakuteketeza. Narudi kuzimu. Narudi kuzimu. Kufa kabisa. Kufa kabisa. Katika jina la Yesu. Kufa. Eh? Nimekufa? Eh? Hmm? Hmm? Aya. Hee hee. Wee, director. Eh? Kai. Paka umetokana na wapi jana? Ameita. Shindo katika jina la Yesu. Aya. Shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Kwenda kama shindo kabisa. Shindo kabisa. Shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Nimepotea. Niko director. Shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Eh? Yepo. Eh. Mbona ile? Shindo katika jina. Nimemletea nguvu. Shindo katika jina la Yesu. Kufa katika jina la Yesu. Shindo katika. Kufa. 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 Ameletea nguvu. Shindo katika jina. Chini, chini. Shindo katika ongezeka. Sina kuambia. Mvua inaongezeka na naitana. Naitana vitu gani? Kiburiti. Kwa nini makosa doko? Ama kuna kiburiti. Kiburiti. Kilani. Sasa huko tutapigwa na. Shindo katika jina la Yesu. Shindo the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Shindo katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Shindo. Shindo. Wala ndio huyo. Director ndio huyo. Director kimbia. Director. Director kukuja huko. Nia. Shindo katika jina la Yesu. Kwenda. Shindo. Eh. Hey, hey. Namuona. Huyo muda ameitana. Shindo katika jina la Yesu. Shindo. Unaona kisonga karibu inamuka. Shindo katika jina la Yesu. Fanya hivi. Shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Kaka, ili kunafaa kuwekewa kuni. Kuni gani? Kuni gani? Kuni gani? Ama hiyo paka nule. Shindo katika jina la Yesu. Ama paka nule mpeke kinyambii. Sijui. Mbona anakuja kule mzee kunyambizi cha kufanya? Nyumba chini katika jina la Yesu. Chini. Chini katika jina. Eh, nimepotea. Nimepotea. Aenda hapo. Chini. Sasa. Mbona ni mbona unaongezeka? Ndio wapi? Eh? Ndio wapi? Asitende wapi? Wewe. Hii.
Chindu katika china Yesu. Rafu tufanye nini? Tufanye nini? Kuchoma. Sio kuchoma kiberiti, kiberiti. Chindu katika china, chindu katika china Yesu. Chindu katika china Yesu. Chindu katika china Yesu. Chindu katika china Yesu. Ni ni kama iko iko na huko, ni kama iko na huko. Hey, haya. Zaka. Amegoka pot. Wee, amka bana. Amka. Amka. Amka tuende. Amka. Haya. Tuamke, kuna pot hapa. Acha tuwache, tuwache. Nenda tuende. Eh, msi yeye, msi yeye, msi baki. Copy your boy. Shindwa. Kai. Hey, hey. Wee, kai, kai, kai. Raf, tuende, tuende. Raf, kimbia, kimbia. Kimbia, kimbia. Kimbia. Raf, kimbia, kimbia. Hey. Sukimbia, kimbia. Hey, director. Twenty. Sisi mnataka kuniwacha. Kwani mtu anamenya amefinda hata nasikia. Kai, tumerudi tu ile njia njia tumekujia. Sipo tu nilikuwa. Kwani naenda haji? Kwani kwani naenda wapi? Hey, mzima mdoka, mdoka ya pop. Duka pop bwana. Kai, kai, kai. Wewe, mimi lazima sikumpeleke kwa huyo mzae. Bwana, tukupeleke kule kwa mzae. Hapana, mimi sirudi. Ai. Oh, mwana macho yenye tunapikia hapa. Tumejana kwa macho. Kai. Sasa. Let's go. It's a friend of us, your friend of us. Eh? Send up. Send up. I let you go. Wait, director. No, I'll be gone. I'm not really too good. Eh? There is a friend of us. Friend of us, director. Samara Garak. Eh?